Mungu anafanya hiyo hivi ukafunguka. Praise God. Oh, unto us, if we not understand the work of the devil and the work of the God. Praise God. Mungu alikuwa anajua huyo mtoto anafunguliwa kitabu. Lakini alifanya hivyo ili watu wakajue kuna yani wakajue kuna Mungu ndani ya yule Mungu anatumika ndani ya huyo mtumishi wake. Yani yule Mungu anaabudu ni Mungu wa kweli. That was Sunday mission and the wakati waliabudu wakaenda wakapangiwa. Wako pale wanaabudu Mungu wao. Nasema Mungu unastahili. Wewe Mungu unastahili. Awasamea watu wenye wanafanya wafanye vizuri. Lakini pale nyuma ya tent wako pale wanasema hao watu wanatusumbua. Hawaruhusu tufanye zile vitu tunafanya. Kama vile tunavyo katika ulimwengu saa hii. People are fighting for the power. Wanatumia pesa wanazima. And afadhali kupe wao wakue sawa ili wakue na pesa. Praise God. Hivyo ndivyo walikuwa wanafanya. Hata hao watu wanasulia kufanya zile vitu tunafanya ili tupate pesa ama tupate nini that power. Lakini Mungu naye ni nani? Akawaonyesha niliwaumba hata kama ninyi wabaya niliwaumba. Na nitawaonyesha ni kwa sababu wa ama mabaya. Ruzi kwa wakati aliamua kushindana Mungu akaamua kwa padro the government of God. Paka chini, enda ukaikie huko. Enda kuchomea huko. Praise God. Kwa hivyo naomba tukue na hiyo strong relationship in our God so that God will receive us. Kumbuka hata kama imekuwa ni nini, hata kama tumekuzana wewe. Dada, hata kama tumekuzana wewe. Na umeona amekuwa ngumu kukaanisha na mimi juu ndani ya kanisa. Kumbuka uko na Mungu na kama kutumikia. Hakuji kutumikia mimi. Uko na Mungu unafaa kutumikia. So hata ukitoroka kwenye unaenda jua kuna Mungu unafaa kutumikia. Hata ukienda, hata usipoenda jua kuna kitu unafaa kutumika. Praise God. Na kila mtu amepewa kazi yake. Na wakati ufanye kazi yako kuna ngapi? Na kama kuna ngapi, jiulize Mungu na yeye anasikia aje kwa sababu hiyo ngapi inapatikana. Praise God. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na niongea mingi kwa Yesu Kristo sikuwa nimepangia. Bali kama Yesu nimeongea mambo ambayo naweza dhuru moyo wako na kumbuka pata kunisamehe. Ni kwa sababu nimesimama katika mambo yako Yesu Kristo. Singependa Bwana kaniadhibu kwa kuongea maneno chafu na yajua na mambo yako Yesu. Ni kwa sababu tunaona Bwana mbona wakati Elijah alipokuwa anashindana Bwana mbona na wale viongozi Bwana na wale walikuwa nao Mungu Mungu mwingine. Unaona Elijah mara pale alikuwa ameishiwa kwa sababu alikuwa peke yake akionekana na macho ya mwanadamu. Lakini Yesu Kristo kuna kitu kimoja ulitenda, ulikuwa na yeye na ulikuwa mbaba na ulikuwa mwingi wa neema Bwana ulikuwa pamoja na yeye. Alikuwa anaonekana akiwa peke yake kwa macho ya binadamu. Lakini tulikuwa na yeye ulikuwa wengi mara pale. Bwana mambo ikatendeka mengi Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba hao watu walikuwa Elija alikuwa anawaambia na wajidunganunge na visu na visu ili wakapate kuona hiyo dhabihu yao kama itachomeka. Na ni kwa sababu walikuwa wamefanya ni kama mechi Bwana mabwana. Mechi yako haijawahi ungua hata siku moja Yesu Kristo. Wakati Elija alianza kuanza kuongea maneno Yesu Kristo. Bwana akamwaga maji mara hii na Jehova chile katika ile dhabihu. Na Yesu Kristo ukanyosha mkono wako ukiwa juu mbinguni ukadhihirisha kwamba wewe ni Mungu na ukachoma ile dhabihu. Na hapo na hapo Yesu akaamini wewe ni Mungu na wakapata kukua Mungu. Siku ya leo Bwana kama kuna kitu tunatenda ambao hakufurahishi Bwana kupitia neema yako Yesu Kristo. Fanya Jehova kile tukapata kukujua wewe na kukuamini na kukua Mungu. Ni kwa maana tunapokuwa Mungu Yesu Kristo umetoweka katika Biblia Bwana sababu tutaingia ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo na Mungu mshukuru. Amen. Tuweze. Wapi makofi yake mazuri. Pigia makofi mazuri. Pigia Yesu aliye ndani yake makofi mazuri.
Wow. Mungu akubariki sana. Sana ni mwenye vizuri.